Awase timu ya rugby yumanyikaine usi awaswati yumanyikaine una Kenya Lioness irachi wano igende tukwe rubiru ya kima abosu wa mamini African Championship ayo arachi kwenye kiwa sense miria antana na revo ime ya Madagascar nikuwane timu yu ikura wana coach Paul Murunga watabiringa barange kima na nigege kosi ya kyoge kuchikura wana Natasha Mali wune captain sivina nibirachi kucha kachitari kinyo kwa kachitari kikume berichumu tinyo katano. The ones that are playing sevens and the ones that are playing 15th. So we should be on the same level in the near future in terms of exposure and playing the games.